Chameleone. Dr. Tumsaidie mwe chingamba mabega banyuma nyu.
kagati nze ngalo chovola nanti nubuli ya tutuka kulukubi chintuwe cha chikulibe ya liki kulembe stani nubuli ya tutuka ame olusa ba singa ba meriru wa watu na hengu ugonu kuwa ukulaba chini mumeze kwa watu nungi nyimba zibiezi beri ze ya kufuna hati ugenda kubera ugenda munde nyonga wa niza na njiza mbazimu kakati Yes, Lucifer, Pagamba, Baganio, Mango, Lucifer, Cosalic, and his sons. Kakati came from number, teams, and began his work, Pulimuchi, Chintuchim, Chokuim, Chokuim, Chiganded is the Kirame Kufuga, Gamba Kufugiri Katunda, Techukujaka Tunda, no, then Kuzanika Tunda, the child. Wangu imbi heat. Kakati ate sigara mu wabane biti HT. Ba imbi vano. Uwa muto. Uwa mkulu. Uwa imba style uchi. Uwa imba style uchi mu HT wachi. Kubanga na ya inaba satu wa umu agaru. Oh. Uwa taba satu. Na haba wechi kumi. Na haba uli habana. Na haba umulala. Uye gundi ya. Mungu ya fukusika na mbetano. Wangu kujo mwa. Bachi ukawada wa satuli. Ati na yuni ya nati kinyage na mwana. Ati abade mwana na kawansi. Na ye kwa kawansi. Ati tamisa.